Jana sijakwambia, si nimemuita tukakutana kwa barabara, namwambia pikipiki yako nasikia ni kama inatoa pumzi, yasikie. Tukapanda, hata tukufika mbali, hiyo chaji yenyu hiyo pikipiki imeisha pumzi. Ana nilisema afadhali tujafika mbali juu sasa mwingine ningemlipa ngapi? Juu yeye pia maybe angetaka kwa kidogo. Mzuri bado nilichukua tu mwenye bado anatuchukuanga. Boa.